Vipi tena watu wangu, karibu tena hapa ambapo kila wiki tunakufahamisha mambo yapi yatakuwa yakitokea kwenye Sultana. Leo hii nataka tuangalie ni waigizaji wa gani kipindi kikiisha watakuja kuoana. Tuanze na Babu Kalu na huyu Bi Salama. Hawa ni watu ambao wamekuwa kipendana sana, ila Bi Salama hajawahi taka kuonyesha hili. Ilifikia muda hadi Babu Kalu wakaja na kugive up, ila aliendelea kumpenda Bi Salama. Jambo ambalo linafanya Salama simkubali Babu Kalu ni kumlea Sultana. Kama sio kumlea Sultana, Kalu na Salama wangekuwa wameoana. Kwenye finali ya kipindi huenda tukaja kuona Salama na Kalu wakioana na kuishi pamoja, maana bado wanapendana. Pili ni Kaka na Dida. Kama umekuwa ukitazama kipindi cha Sultana, natumai umepata kuona Fatma ambaye ni mamake Dida anataka sana Dida aoleke kwa JJ. Jambo ambalo Jabali analikubali sana. Kumbuka Jabali anakubali kwa sababu yeye ndiye baba JJ. Lakini mkewe ambaye ni Biua hataki kabisa. Wakati wa sherehe ya engagement ambayo hufanyika, Dida alimuona Kaka kwa sherehe na alimpenda sana. Sasa Dida anajaribu huku na kule angalau amnase Kaka kwa penzi lake, lakini Kaka anaona kama Dida anamsumbua tu. Hajapata kujua ati Dida anamtaka. Wakati Kaka atakuja kujua mambo hayatakuwa rahisi vile, maana kutakuwa na vipingamizi. Ila kwenye finale hatima yao itakuja kukubaliwa na watakuja kufunga ndoa na kuishi pamoja. Wa mwisho ni Sultana na JJ. Kwa kweli Sultana ndiye mtoto halali wa Jabali na Biua. Kumbuka kilichofanyika kipindi kilipokuwa kinaanza, natumai ulitazama kipindi kikianza. Sasa hivi Ua na Jabali wanaamini JJ ndiye mtoto wao, ila Ua anashuku alijifungua mtoto wa kike. Sultana na JJ watakuja kupatana na watapendana, ila Jabali atakuja kupinga mahusiano yao. Kutakuwa na vizuizi kidogo kidogo, lakini hawata give up. Kati ya vizuizi hivyo ni Fatma ambaye anataka mtoto wake aoleke huko. Kaka ambaye anataka kumua Sultana, na pia kidogo Kaka anampenda Sultana. Kwenye finale Sultana na JJ huenda wakaoana na baadaye kuishi kwa furaha. Ni haya tu kwa sasa. Asante kwa kutazama. Kumbuka kulike na kusubscribe. Hii ni Fanto Entertainment. Msimulizi naitwa George Kiplagat.